Hello everyone, karibuni kwenye Market Highlight ambapo tunaangalia uchambuzi wa siku ya leo kuweza kupata highlight ni kitu gani ambacho kipo sokoni na vitu gani ambavyo tunaweza kuvitegemea kwa siku ya leo, update kutoka kwenye highlight ambayo tuliipata jana, trade ambazo zimefunga kwa profit na trade ambazo zimefunga kwa loss au trade pia ambazo tunaendelea kuzilani, na kwenye hizo trade tunaendelea kumanage vipi leo. Watch list ya leo ni pair gani? So karibuni, leo tarehe 23 mwezi wa 7 2026. Kama ambavyo nilikuwa nimesema jana, pair zangu nimezigawanyisha katika makundi mawili, kuanzia kwenye hii DXY kwenda juu. Hizi ni pair ambazo zipo kwenye uptrend na ambazo sasa hizi tunatafuta opportunity za kubuy, lakini kwenye pair ambazo zipo kwenye downtrend kuanzia kwenye upper DXY kushuka chini, hizi zipo kwenye bearish ambazo tunatafuta opportunity za kusell. So kwa kwanza na hii ambayo ipo kwenye bearish, tuna hii New Zealand USD. So unakumbuka jana niliweza kuiupdate nikasema tunasubiri either itakavyofika kwenye manual entry, kama tutapata buy initiation tutaweza kubuy. Okay, so jana jioni kulikuwa kuna hichi kitu ambacho kwa kinatokea during New York sessions. Bado I was not comfortable, so nikasema let's just wait hii price iweze kufika kwenye demand. So of course price iliweza kutap demand, kwa hiyo so far sasa hivi kwa sababu sikupata a very nice bullish price action around this demand, then I'll just nitatumia hii low ambayo iko hapa na hii new high ambayo iko hapa, then ikitokea bulls wakaja waka break hii, kwa sababu sasa hivi naona kama market inafanya sideway, two equal lows pamoja na two equal highs. Kwa hiyo ikitokea bullish wame break hii high ya juu, then it means nitasubiri a little bit of retracement kwa kutumia Fibonacci retracement to demand, then baada ya hapo nitateke trade ambayo itatusaidia kubuy with a continuation going up. Kwa hiyo ndo approach ambayo kwa siku ya leo naisubiri kwenye upande wa New Zealand USD. USD CHF, hii tulikuwa jana tunaisubiri kwenye manual entry as kama baada ya kuwa imeshapita kwenye equilibrium na ikawa imerudi kulitest, tukawa tunaisubiri kwenye demand. So ilikuja kwenye manual entry ikaacha weak, this demand ikaform very far from our demand. Kwa hiyo hii kwenye manual entry nafikiri buyers walitap 2 times na kutengeneza equal lows au double bottom kama textbook knowledge zinavyosema, and then price ikawa imeshoot kwa hizi candlestick ambazo tunaziona hapa. So far kwa sababu manual entry tayari inakuwa tayari imeshakuwa taken out, nachokisubiri hapa sasa hivi price iweze kubreak hii 0.81500 minor zone, then iende 50% ikirudi kulitest, au tupate another test ambayo kwa wale watu ambao wamebai hapa tupate kitu kama liquidity swap. Liquidity swap it means kwa wale watu ambao wamebai hapa, stop loss wameweka few pips, hii price iweze kuja kufanya kushoot na kutap demand, and then tunaweza tukapata buy. Kwa hiyo scenario ya price kuja kutap tena demand is still valid, lakini kwa sababu ya hii momentum ambayo imetokea hapa with a break of structure ambayo tumeipata hapa kwenye 1 hour ambayo ina signify au ina indicate continuation, then nafikiri scenario ya price kuja kutap equilibrium na kubreak hii minor zone then ije kulitest, hiyo ndo inaweza ikawa the most probable one. Then tuna AUD CAD. Kwa hiyo USD CHF sasa, kwa sababu jana tulikuwa tunaisubiri hapa chini na imeshindwa kuparticipate, tutairudisha huku chini. New Zealand USD bado inaendelea kuwa on our close watch list. Kwenye upande wa AUD CAD, hii pia tulikuwa tunasubiri iweze kuja kutap demand. Kwa hicho kitu hakitokea, nafikiri ilishia kwenye 0.618 ika create his double top. Kwa hapa of course imeshatengeneza liquidity below his equal lows, so haijafika kwenye manual wala demand. So bado hii tuendelea kuimonitor, okay, kwa sababu kwenye hii neckline ya hii equal lows tayari imesha break, so let's continue and see. Then tuna CAD JPY. Hii CAD JPY yesterday ilikuwa around these regions, ilikuwa around here, so imetengeneza equal highs, imeweza consolidate, lakini pia ika break upande wa juu. So baada ya ku break upande wa juu tunaona this minor retest and then price imeweza kuendelea kwenda
juu. Kwa hii pia kama ilivyokuwa kwa upande wa USD CHF, most probably iweze kubreak hapa, then ikirudi kulitest, then hiyo ndio itakuwa opportunity. Kwa hiyo so far, kwa sababu still market ipo kwenye hii range ya 115 na 116, this demand is still valid. So mpaka price itakavyoingia kwenye new range, then hapo ndo tunaweza tukabadilisha. Then tuna GJ. Hii GJ tulikuwa tunaona itakapotoka kwenye major zone na kuprint a very nice thing, then it will be a valid one. So nafikiri wakati na print hii imeprint kama so saa iliprint muda ambao sikuiona, a very nice engulfing at a major zone, ambapo when you measure this you wait for the 50% retracement ya hii engulfing, ambayo we always trade kwa kutumia pending order kama ambavyo tunaona hapa, stop loss few pips below that engulfing or the lows ya hii ambayo tunaona kwa hapa, few pips below it ingekuwa ni hapo ambayo ni pips 30, and then the first target here and the final target around here, kwa sababu tupo kwenye uptrend. So this was the trade, lakini I didn't took it kwa sababu when that thing's happening I was not aware with the market. Nafikiri ilikuwa ni jioni sana, na kwa sababu ni jioni sana, GBP ambayo ni pound session ya London session ilikuwa ishapita na Japanese yen ni Asian session. Kwa hii entry kutokea juu, as a result, baada ya hii entry hatuna movement kubwa ambazo zimetokea hapa, kwa sababu after hii retracement London walikuwa washa close market na Japanese yen wame close market, so obvious kutrade hapa kunakuwa hakuna momentum. Okay, but this was trade ideas. Kama tungekuwa tulikutana na hii engulfing during the London session, kwa hiyo this was ingekuwa a trade. Kwa sasa hivi trade tayari imesha move, kwa sababu kutoka kwenye entry mpaka hapa tayari imesha move another 20 plus pips. Kwa plus hizi risky ni kama pips 50, which is a very expensive for someone to enter in the trade. Kwa hiyo ukisha kuwa umepishana na trade kama hivi, you just left it. Then tuna New Zealand CAD ambayo kwa siku ya jana tulikuwa tuna monitor mpaka hapa kwenye hii major zone, kwamba tungepata a bullish confirmation around this zone, then ingekuwa ni trade ya kubuy. Lakini bullish tried to initiate the transaction but there was not strong enough. I didn't even call this trade. Ukianganisha hii bulls ambayo iliingia hapa according to hii, kwa hiyo hii ilikuwa haina power ya kutosha. As a result, tunaona price ikawa imeendelea kudrop. So kwa sasa hivi kwenye upande wa New Zealand CAD kwa siku ya leo, ina maana monitor around this area, then for us to buy we just wait for this price ije at least to this demand, which this we call intraday level. Lakini 0.718 pia price ikiweza initiate buys trades around this area, naweza consider a manual entry based na kitu ambacho kitakuwa initiated around this area. So for this nafikiri to look like this. Kwa upande wa New Zealand CAD nitasubiri mpaka around this area. Kwa hiyo New Zealand CAD pia ni moja ya pair ambazo zitakuwa on my close watch list kwa siku ya leo. So jana ilikuwa close watch list, tuliona kama tungepata buys initiation hapa, lakini haikutokea. Hii ndo muhimu wa kusubiri the confirmation, entry confirmation. So tumeona bado imeendelea kushuka chini, kwa tutaendelea kuimonitor hapa. Then tuna AUD CAD. Okay. Baada ya New Zealand CAD nafikiri tuna USD CAD. Kwenye USD CAD, so since yesterday you remember nilisema licha price kuwa ipo kwenye hii zone ya 1.41, still naona ni mapema sana, or it's very expensive kwa sisi kuweza kubuy. Kwa you have to wait the price iweze kuja to discount. Kwa kwenye upande wa USD CAD tunaona toka yesterday imekuwa ikidrop. Okay, toka yesterday imekuwa ikidrop kama ambavyo tumeona hapa, so tunaisubiri kwenye demand ili tuweze kujoin. So USD CAD pia itakuwa kwenye our close watch list kuweza kufika hapa. Baada ya hapo tuna USD CHF. USD CHF ndo ambao nimetoka kuielezea. Then tuna USD JPY. USD JPY na yenyewe ilikuwa imeshaingia kwenye range ya 163 mpaka 164 major zone.
So yesterday kwenye highlight ya jana price ilikuwepo hapa and tukakubaliana kwamba this is a very expensive price kwa ajili ya kubuy, so at least price kama ita drop kuja huku chini, then around demand yetu itakuwa iko hapa, lakini so far tunaona ilijaribu ku break, lakini bulls waka close above the zone kama ambavyo tunaona hapa, and still price is praying above here. Kwa hiyo either we have to wait hii price iweze kuendelea kwenda juu, achieve the equilibrium of this range ambayo ni 163 na 164, ambapo hapa tunaita ni equilibrium. Ikishakuwa imeachieve hii, ikirudi kuretest kwenye our intraday demand, then we can make a trade. Kwa USD JPY bado sana. Then tuna AUD USD yesterday tulikuwa tunaona ipo kwenye hii zone, and then hii zone ya major zone imekuwa violated most of the time. Itaweza kama ambavyo tunaifuatilia USD JPY, itaweza price iweze kuwa between this, ifike at least kwenye equilibrium hapa. Ikishaenda above equilibrium, then tusubiri iweze kufanya retracement. Kwa so far hapa sio areas ambayo naweza kufikiria kwamba tunaweza tukafanya chochote. And then we have Euro JPY kwenye upande wa hii, so hii na yenyewe jana ilikuwepo around this area, ikabreak kama ilivyokuwa GJ, ikabreak ilivyokuja hapa, bulls wameanza kwenda. So far kwa movement ambayo imefanyika, tukipima hii range tunaona it's approaching the equilibrium of this range. So kama ina approach equilibrium ya hii range, ikifanikiwa for the next 3 or 4 hours ikaenda above hapa, then ikianza kufanya retracement, then tutaanza monitor kuona kama tunaweza kupata opportunity. Kwa hizo ni kwa pair ambazo tunaziangalia kwa scenario ya kuweza kufanyaje, ya kuweza kubuy. Then scenario za kusell sasa, pair ya kwanza nafikiri ni GBP CAD, ambayo hii pia nilitoa during the wakati tunafanya ile highlight ya jana. Unaweza kuona price drop down then goes up almost to the entry, lakini sellers entered again na then tukapata hii movement ya kwenda chini. So around hapo tunapoona price is fighting to break going down, okay, kuna 0.7, lakini pia pana hiki kitu ambacho kina act kama supply, kwa sababu there is other people who thinking maybe kwenye lower time frame na nini wanafikiri kwamba the price. Kwa hiyo ni bari ambayo price imeikuta na tunaona inashindwa kubreak. Kwa hiyo kwa sababu trend ni downtrend, hatuwezi kuitem this as a demand. Nachosubiri ni kwamba itakapopata momentum ya kutosha, basi itaweza kudrop mpaka huku chini na kufikia hii target ambayo ilikuwa imepatikana jana. Trade nyingine ni Euro CAD, ambayo hii sasa tupo ndani ya hii trades. Ipo kwenye downtrend, tulisubiri price iweze kufika mpaka kwenye supply kama ambavyo imefika baada ya kuachieve equilibrium. Kwanza huku kulikuwa kuna equal highs, okay? Ika drop tukapata a break of structure baada ya zile equal highs. Tukapata a break of structure hapa, then the latest high hii hapa and the latest low ni hii hapa. So ukimeasure from this high to this low, price tayari ilikuwa ipo kwenye ilikuwa imesha achieve equilibrium, okay, and above equilibrium huku ni expensive price au tunaita premium price. Price ikawa imeweza kufika mpaka kwenye 0.718 hapa, ambapo hii 0.718 hapa ambao kwa kutumia Fib retracement huwa tunasema hapa unaweza kufanya manual entry. Baada ya kufika hapa, ile eneo likawa liko aligned very well na supply, intraday supply. Kwa hiyo sasa tulichokuwa tunakisubiri hapa ni kupata entry confirmation. So candlestick kadhaa zilitokea, lakini baada ya hii candlestick hapa, hii ni sehemu ambayo tunasema sellers initiate, nasema bears initiate supply. Bears waka initiate supply, tukapata a very momentum candlestick. That's why tukaipima 50% of this candlestick, I mean 40% of this candlestick, this body, the place, then tukaitumia pending order. Na hii pending order nafikiri kwa watu ambao tupo kwenye mentorship pamoja na signal program, it's where ambapo nilicall a trade. Kwa since yesterday, kwa sababu tulifanya nafikiri ilikuwa ni mchana, then during Euro session ilivyoisha,
tukapata hizi movement ambazo zilitokea during New York session, ambapo pia Canadian dollar ndo inakuwa active, then kwa usiku hatukupata a proper movement going down. So unaweza kushangaa pair kama GBP card yenyewe imefanya movement, pair kama AUD card imefanya movement kwenda juu, USD card ilifanya movement kwenda chini, then New Zealand card ilifanya movement kwenda chini, lakini Euro card yenyewe haijafanya movement kama ambavyo tunatarajia. Kwa still tupo almost to our risky area. Tunategemea Euro during London session ambayo ni sasa hivi inaweza kuleta some result ambazo zitasababisha hii price iweze kwenda chini. So bears initiation, supply, confluences zaidi ya mbili, and then now we are waiting for the price going down for market to prove us right or prove us wrong. Then tuna GBP New Zealand ambayo hii ilifika hapa kwenye major zone, lakini hatujapata a bearish, so unaweza ukaona still bulls they are pushing going above the latest place ambayo sellers walikuwa waliingia before kushuka. The last place ambayo ilikuwa na sellers ni hii. Baada ya hapo tukapata bullish movement mpaka price ilivyofika hapa, na baada ya kufika hapa ndo tukapata bearish, lakini there is no bearish price confirmation hapa. Pia we don't have the bearish price confirmation ambayo tunaitumia kwenye textbook knowledge. Hii iliyotokea hapa inaitwa harami, lakini for us harami sio candlestick pattern ambayo tunataka kuitumia kwa ajili ya kufanya decision. So far kama market imeingia within this area, okay, 1.300 mpaka 1.3100, then kwenye hii range ina maana sisi tutakuwa tunaisubiri price iweze kwenda above premium level, ambapo itakuwa ni huku ambapo hapa tupatakuwa pana equilibrium, then hii ndo itakuwa intraday supply kwenye upande wa GBP New Zealand, intraday supply. Lakini pia in case kama sellers wata initiate some kind of short transaction, then this place itakuwa ni place ambayo tutafanya manual entry kwenye kushuka chini, but still this is kinda very far. Maybe kama sio leo basi inaweza ika happen kesho. Then tuna New Zealand, tuna Euro New Zealand. Hii kwa siku ya jana tulikuwa tunaangalia around this area, lakini leo tunaona imeshaingia hapa. So kwa hii pia tayari imeshafika to the 50%. Kwa hii pia ni moja ambayo tutaendelea kuimonitor very close. Ikifika hapa, je, tutapata sales initiation around this supply? Lakini pia kwenye 0.71 hapa ni place ambayo tunaweza sellers waki-initiate sales vizuri, tukapata a good confirmation, tunaweza tukafanya manual entry based na hichi kitu ambacho kitatokea hapa. Kwa upande wa Euro New Zealand, hii inaingia kwenye our close watch list na kuja kufill market range, ina maana tunakuja all the way mpaka huku chini. So this is going to be among the trade ambayo it's going to give us the bigger return based na kitu ambacho kitatokea hapa. So tutaisogeza hapa juu, as a close watch list. Then tuna Euro AUD. Euro AUD kwa siku ya jana tulikuwa tunaisubiri iweze kufanya retracement mpaka hapa. So kama tunavyoona, this is a change of character, kumaanisha kwamba the impulsive movement ambayo ilikuwa imeendelea na tulipata last break of structure hapa. Hii ilikuwa last break of structure, okay, then price ikaja ika create this low ambayo hii tunaweza tukaita last lower kwenye hii impulsive movement ya kwenda chini, kwa sababu hii ili achieve something huku. Price ilivyokuja hapa imetengeneza change of character, now tumepata a new high. New high. Okay, so obvious price will come to retest below here. Hii ni counter trend. Price will come to retest below here, and then this is a supply of this movement that this is a demand of this movement that give this change of character. Okay, so that's why for now, because for us we don't want to trade against the trend, kwenye hichi kitu ambacho kinatokea, still tutaendelea kumonitor, monitor hii
euro out iweze kufika to our supply hapa, ndipo tuweze kutake a short trades ambayo itaendana na trend yetu ambayo ni downtrend. So probably hii movement ambayo imeenda hapa itufikishe kwenye supply, and then baada ya kufika kwenye supply ndo tutashuka. So hichi kitu maybe kinaweza katokea kesho, and tutaendelea kufanya a good follow up. Then tuna Euro USD. Euro USD kama ambavyo tunaona hapa ilikuja itap the major zone. This is the last break of the structure kwenye 1 hour time frame. Okay. Then baada ya hapo tunaona the last high ambayo ilitupa the last high ambayo ilitupa the last lower hii hapa imeshakuwa taken out. Kwa hiyo sasa the impulse movement imeisha. Sasa hivi tunaingia kwenye correction, ambapo kwenye correction sasa our supply for Euro USD is somewhere here, ambao if the price will come above tutaweza kusell. We don't trade counter trend. Kwa hiyo kama tumejua tupo kwenye downtrend, sisi will always focus kutafuta opportunities za kusell. Kama tupo kwenye uptrend, we'll focus kutafuta opportunities za kubuy. Kwa hiyo this is a supply, then this is the place ambayo we always make tunakuwa tunaimonitor kwa ajili ya kufanya manual entry according to what will happen here. And then kama Euro USD itaweza kuachieve 50% above, ina maana itatoka kwenye cheapest, then itaingia kwenye expensive. So above huku ndio itakuwa expensive, and then this place is very expensive one kwa ajili ya kufanya entry za kusell. Kwa Euro USD pia ipo kwenye watch list, lakini not anytime today. Then tuna GBP USD. Hii GBP USD kama ambavyo nilikuwa nimeeleza kwenye highlight ya jana, kwenye hii range hapa price haijaweza kufika to the equilibrium. Kwa kama haijaweza kufika to the equilibrium, trying to sell kwa sababu hii major zone ina act as a supply, it will be a suicide mission, and we don't want to do that. Kwa hiyo it's either price ingie tena kwenye hii range au ishuke chini iachieve equilibrium, ikirudi kulitest between here au kwenye supply, ndipo tunaweza tukatake action. Then tuna gold, ambao gold na yenyewe ipo kwenye downtrend, a very long time downtrend movement. Unaweza kuangalia kwenye higher time frame, then tayari imesha achieve equilibrium. Okay, tayari imesha achieve equilibrium. Kwa hii gold supply yake ni hapa, a place ambayo tutakuwa tuko interested kuona kama kutakuwa kuna confirmation za kusell tuweze kuingia. Hii I don't want even to put a manual entry hapa. So kwa upande wa gold nafikiri the good approach will be to wait gold iweze kufika kwenye supply, au kama ita violate supply, but hii major zone ndio act kama supply kwa ajili ya kupush the price down, kwa sababu in general tupo kwenye downtrend ambayo inaonekana vizuri zaidi huku kwenye 4 hour. Okay, so kwenye 4 hours as you can see we had this break of structure. Kwenye 4 hour latest high ilikuwa ni hii hapa, ambayo hii high imekuja kutupatia the latest lower ambayo ni hii hapa. Okay, then if we measure from here up to here, the price ilitap equilibrium ambayo ni hii 50%. This was equilibrium. So there is a probability, kwa sababu you see we have a very strong close ya 4 hour hapa. Sisi tunategemea between this range supply ndio iko hapa au ije tap hapa, ambayo itakuwa like iko highs from the last high ambayo ilikuwa kwenye equilibrium. Hizi ni eco highs. So ije tap tena eco highs, au kama ita exceed itakuja mpaka kwenye hii supply ya hii movement nzima ambayo tutaipima kwa kupiga Fibonacci, lakini hii supply iko aligned na hii minor zone ya $4,300. Okay, kwa hiyo sasa kama hapa patakuwa violated, ina maana this area hapa itakuwa a good supply kwa ajili ya okay, this is a daily, yeah. And that was a daily time frame.
Kwa hiyo kwenye 4 hours sasa tunaona actually this was the latest low, okay, where the price didn't manage to go below hapa. Naona price ikiwa inarudi juu. This is equilibrium of the whole movement ambayo imepatikana kwenye daily. Kwa hiyo kama equilibrium imeshafika, kwa sababu hii price bado inafanya correction, either ije itengeneze equal highs kama ambavyo inaonekana hapa, then price ishuke, kwa sababu hata kwenye 4 hour this was the last break of the structure, something that achieved something significant upande wa chini, okay. Kwa hiyo even kwenye 4 hour this was the latest lower high ambayo so far mpaka sasa hivi bado haijakuwa taken out. Price ilivyorudi hapa naona price ilivyorudi hapo ikaishia kwenye supply, Fibonacci supply ambayo ni hii, okay, Fibonacci supply. Then price ilivyojaribu kurudi chini, ndio hii tunasema fib within a fib, price ikarudi juu na kuishia hapa, then fib within a fib ikaishia kwenye hii another demand. Price didn't go beyond that, beyond that. So when a fib within a fib starting to happen, there is a great probability hapa tena tukapata fib within a fib, okay, ambayo fib within a fib kwa hapa itakuwa around this, ambayo ndio itakuwa nini, ni supply. Sasa tukishaanza kupata hizi fib within a fib, it means the price is doing descending triangle, descending triangle, kwamba kwa upande wa chini inaendelea ikilose ile power, na kwa upande wa juu inaenda ikilose power. Nakumbuka kule kwenye textbook knowledge kuna hii descending triangle before price haijafanya continuation, alafu pia kuna ascending triangle ambayo inakaa hivi, zile knowledge za textbook. Kwa hiyo price inakuwa inatoka huku inaenda ina tap high, then inakuja ina tap lower, haishufiki huko chini, then ikirudi huko juu, hizi hapa kama zinakuwa ziko protected, inakuja tena hapa, then so it can either break down au it can either break up, depend. Lakini hiyo ni descending triangle. Lakini ascending triangle, hii unaona price labda imetoka juu, ina tap hapa, inarudi juu, inafanya kama break of the structure upande wa chini, inafanya kama change of character upande wa juu, inafanya tena break of structure upande wa chini, inafanya tena kama break of the structure upande wa juu, then baadaye ina shoot au ina even shoot up. Kwa hiyo mara nyingi sana tukishaanza kupata hizi pattern ni place ambayo you don't engage in the market, kwa sababu there is no clear picture kwamba where the market will go, okay, where the market will go. Lakini kwa most of the time mara nyingi sana probability huwa, kwa sababu hii market imetoka juu, okay, kwa inapofanya hii ascending triangle hapa inafanya hichi kitu kwa sababu ilikuwa imetokea juu. Kwa hiyo ita tap down, itakuja ita tap up, inakuja tena tap down, itakuja ita tap up, alafu ndo i shoot down, kwa sababu hizi ascending hours zinakuwa ni kama price it try to slow down a movement kabla haijafanya a big movement. Kwa hiyo hii pia ni types of correction au retracement au correction au price is trying to retrace kabla hajaendelea na ile movement yake kubwa iliyokuwa ifanya. So kwa upande wa Euro USD it's very complicated kama hivyo, and whatever I see something is very complicated, I don't want to engage myself in the market. Whatever I want to trade, huwa napenda sana kutrade kitu ambacho hakiko complicated, kipo clear just by looking at it. Kwa hiyo kwa sababu gold imetengeneza hicho kitu, and actually mimi sio mtu ambaye wana trade sana gold. Kwa hiyo according kama kuna mtu ana trade gold, hiyo ndio view yangu. Kwa hiyo you can add na whatever confluences ambazo unazitumia ku trade gold kwa kutumia hii insight ambayo nimetoa, then ukafanya your own decision. Kwa hiyo ni market highlight ya leo tarehe 23. Utatumia hizo taarifa kuweza ku approach market for the rest of the day mpaka jioni, and I hope kuna vitu utakuwa umeviongeza. I wish you all the best and ikawe productive day. Thank you.